kinya tuge atiriri gwathi gugo guthiiri kuva ndereva. Haya basi ni undu wa mathari twina ageni aingi na bata muno umuthe hwaini wa umuthe na tuka twehinyihitie muno tondu twatinda kundu kuingi muno thiini wa matura maitu ma Nairobi na Kenya. No haha twina ageni a bata muno na twina umwe wari gavana witu guku gwitu na niwe ngwenda atwetire muthuri uria tukite nake wa gitio muno, muthuri turenda kuruta wira nake thiini wa guku gwitu Kenya ni undu wa kumurongoreria aikarire giti kingi kira muiga giki atia itha tiguo koguo munjetekerie ni munjui na ndikwaria makiria njetekerie ni ndimwitire mundu gwitwo baba yao uria wari gavana witu guku Kiambu matuko mathiete no akire oho mundu gwitwo gavana please. Wapi kelele ya baba yao wewe? Baba yao yuko hayuko? Baba yao yuko hayuko? Mara yuko hayuko? Asante sana. Aya ndoro iru tugeithania ciana ni mangai. Murio na ona mwathani. Nani mwathani no anjigite wega? Ndaugire ona twahenio. Mangai kai kweli. Mangai ngui koragwo cinyingi gukira uria tweciragia mangai. Twarutire wira tukirutira mundu wira mangai mahacura makihendio mama mboga ni ucio akihendio andu a boda makihendio andu a kanitha othe mabishopu na mapasta makihendio arimu othe makihendio na mundu ucio ria muico mangai oria witu aratigarite thirikari-ini uraria no rume atakujite mukihi agacagua mangai akauga ni akumuinukia ai mangai akirohia ndagicunga mangai ngwiti nyingi mangai iyo ni imwe tondu riri ahota atia tumurutire wira ucio wothe kai atari ngatho tiguo no nake turaugire kindu kimwe ucio mujadala marenda gutwara bunge matwara mujadala ucio na wareme mwena wa Gachagua rucio ruru rungi matongoretio ni ajumbe a Kalonzo magatwara mujadala wa kuinukia Ruto nake inuke nitoiguithania gutire hende Gachagua kuinuka wika niguo twamathurire tigiti umwe mariere na makainuka mariere oko Gachagua ni arainuka nake Ruto no mwaka ino nitoiguithania na tutikagwagwe mujumbe uria wothe wi mwena ucio wa kuingata Gachagua mangai rucine tene nake tumenyage ucio mo acio othe ni mainukite niguo othe miki muthenya ungi marathire marahura biru ire yakuongerera maisha gutunyarira maheo tubeca uguo mangai matwikire tahiki ati maheo tubeca uguo mageka uria marika kai matwire bunge tari koinange ati kuu uguo magategagirwo kuu makaheo tubeca uguo maratuconorithia niki ajumbe a Kiambu nitwaiguithania ajumbe othe a Kiambu twihotore hindi yukite 2027 othe niki mainuke niguo ni matuconorithia niguo na ndimwire kindu kimwe ithuĩ tutikũgũagũa nitwaiguithania gutire mundu umenyina uria ungi niguo na Ruto ndageciragia niwe nyina witu niguo twamurutĩire wira agicoka agitutharau riu aragia na githuri atite niguo no Gen Z itirakimuonirie mangai anake ndamurutira ngobia anake aitu ndamurutira ngobia anake aroiro ndamurutira ngobia niguo noguo arageragia kuga ati ni kurihwo marihirwo macio ni maheni gutire andu marihirwo niguo
inyone monire bethe andu makire goko reu mumanya kindu kimwe ana oire thirikari tukimwena gitio na ngoro njega na gutiri kindu atweire hindi yathire haria anjiria mwitio na kuhenia andu ri Ngai akirakario ni thirikari yake githirani kiu giothe urona ati mara ni maraiya kinya airport. Can you imagine? Haiya. Airport ati ni marenda kuiya ati na kambuni etagwo ndani ni wacio ni menda kwendia KICC niguo tumaugire bu totire twona thirikari tayo niguo na rekai ndimwire aria muranyona ngatheti-inĩ nako tugithii na Kalonzo ni undu wake tuinie ndare thirikari-inĩ ya Kibaki the assistant minister na Kalonzo uyu ari vice president hindi ya Kibaki athurirwo kwanjiria kugia na rugari githina Kalonzo niwe wokire makinyita thirikari magitongoria nake hindi aturona Ruto uria arethumbura ri no rimu ucio arehete ri ithuothe tureciria ko Kalonzo nioke no amurie thirikari uria yathanagwo ni twanyitana na nikio muratuona Kalonzo ateire Kibaki makiruta wira wega muno gukigia na free education ndiare kuo mbere niguo ni mwe Kalonzo ni muthoni witu twamwise ni athoni aitu emutio ni witu ni mukwenda ndimukaribisha amugeithie ni mugukaribisha Kalonzo Musyoka tukaribisha Kalonzo Musyoka Steven Kalonzo Musyoka. Ingefaa uongee ukiwa hapa mlimani, usimame pahali mlimani uongee ndio upate wananchi ndio wenye kusema, ndio wenye maneno yote, hao ndio wa mwisho na ndio wako na nguvu ya kuamua ni nani atakuwa kiongozi, ni nani atakuwa kiongozi. Na sisi lazima tuheshimu uamuzi wa wananchi. Unajua wananchi na ndio tunaenda uchaguzi kila mwaka, after every 5 years wananchi wapate nafasi kuamua viongozi wao. Na vile nimekuambia ni social contract ya 5 years. Ningeomba tu kila mtu atulie. Mwaka imebaki mwaka 3. Patia wananchi nafasi wafanye kazi yao. Watapima. Rais atakuwa na nafasi. Ataamua akiona Rigathi Gachagua wameendeshana mzuri, angetaka waendelee na yeye, ataamua. Hiyo uamuzi wake. Na hawezi lazimishwa ama kushurutishwa. Akiona hafai, angetaka labda achukue mwingine, hiyo pia ni haki yake. Lakini ile tunasema kwa ile contract tulipewa ya mwaka 2 na wananchi, hiyo lazima iheshimike, kwa sababu wananchi saa ile waliweka kidole. Najua rais alinominate mimi, akapendekeza mimi kwa watu ya Kenya. Watu ya Kenya wakaamua, ndio wenye kuamua. Ya rais ilikuwa pendekezo, lakini muhimu ni uamuzi, sio pendekezo. Yeye alipendekeza, wananchi wakaamua. Akasema huyu Rigathi Gachagua tumeona natosha mboga, anaweza saidia wewe kama deputy president kwa miaka ngapi? 5. Tunauliza tu hiyo miaka 5 tulipewa na wananchi hawa kawaida, tupewe nafasi tufanye. Ikifika hiyo wakati, rais atakuwa na nafasi mwafaka ya kupima na kuangalia, kwa sababu uamuzi ni wake. Aseme okay, mimi nimeona huyu Rigiji tumeenda mzuri, wacha turudi naye kwa wananchi tuombe miaka ingine 5. Ama aone ana huyu Rigiji, naona bila yeye nikitafuta mwingine labda ndio nitakuwa na umaarufu zaidi, ama ndio ataweza kunisaidia zaidi. Huu uamuzi utakuwa wake. Sasa mimi sielewi hii kelele yote ni ya nini tukiwa katikati ya barabara. Tukipewa nafasi tusonge polepole, tumalize, tuendelee miaka ingine 2. Ile mwaka ya mwisho ndio hiyo maamuzi. Kila mtu apange siasa yake, mwingine apange siasa yake, mwingine apange siasa yake. Hata nimeona mwingine alikuwa analikemea, sijui kama wewe unataka kusimama 2027 useme. Sasa mimi sijasema nataka kusimama rais. Mimi sijawahi sema mimi nataka kusimama urais. Mimi ni naibu wa rais, nimetosheka na ile kiti nimepewa. Hata rais tuliongea na yeye kitambo zamani, tukakubaliana vile tutaendeshana. Hakuna pahali bibi nimeshasema hata siku moja hadi nitakuja kusimama 2027. Sijasema, sijafanya chochote ya kusema hivyo. So bibi na angeomba tu viongozi wakubali tufanyie Wakenya kazi. Kazi iko mbele yetu ni mingi. Sasa ni miaka 2 na wananchi wako na expectation iko hali ya juu sana ya mambo mingi sana, na kusema ukweli hatujafanya ile tuliahidi.
tuko nyuma sana. Sasa tungepunguza vita, tupunguze kelele, tuache kupigana, tuache kupangia wengine, tuache kufikiria vile tutafukuza wengine. Hiyo sio wakati ya kufukuza watu. Juzi siku ile tulikuwa na hii shida ya agency. Rais aliniambia angetaka kulete watu ya Raila kwa serikali, tukue wengi, tusaidiane, kila Mkenya ashiriki. Na nikakubali. Itakuwaje tumelete watu watusaidie ndio Kenya yote isonge pamoja, alafu tunaanza kusema tufukuze wengine? Itakuwa ya kwamba hiyo maneno ya kuleta hawa haikuwa ya ukweli, ilikuwa kuleta hawa ndio tufukuze hawa. Kwa hivyo mimi ningesema vile rais aliniahidi ya kwamba tunaleta hawa ndio tujumuishe Wakenya wote wajisikie wako part of the Kenya nation. Wale wamekuja kutoka kwa ODM na sisi tumekuwa kwa Kenya kwanza. Zote tuungane, tusukume maendeleo ya taifa la Kenya, ndio tuweze kusaidia wananchi. Ndio siku tutarudi kwa wananchi mwaka wa 2027 tuko na kitu ya kusema. Naibu Rais, unadhani mbona wanataka kukuondoa? Mimi sielewi, kwa sababu mimi sijaelezwa makosa na mtu yeyote. Ninasikia wakisema niko na ukabila kwa sababu ati mimi natetea watu ya Mount Kenya. Mimi siku rais amenichukua nikuwe mgombea mwenza, tulikubaliana na yeye mambo mawili. Ya kwanza, nitamsaidia katika uongozi wake kama principal assistant. Na mambo ya Kenya yote nitamsaidia, na hivyo nimefanya. Mimi nakuwa chairman ya cabinet committee ya Kenya, mimi nafanya. Mambo ya kusimamia wafadhili wa kigeni mimi nasimamia. Mambo ya kusimamia mambo ya ugatuzi mimi nasimamia. Mambo ya kusimamia maofisi huru na Constitutional Commission mimi naendelea. Mambo yote rais amenipatia ya mambo ya kukiwa na mafuriko mimi nasimamia, kukiwa na njaa mimi nasimamia. Pahali popote akinituma ngambo mimi naenda. Hiyo ni mambo ya Kenya na tulikubaliana. Na mimi nafanya, na hakuna pahali ameniambia iko makosa. Na kama iko najua ataniambia. Lakini tukasikizana mambo ya pili. Mimi nikiwa pale, hii serikali iliundwa na maeneo. Kamwambia hii watu ya Mlima Kenya nitakuwa mambo yao kwa serikali hilo naongoza, nachungulia na kutetea. Sasa kwa hiyo kazi ya kutetea watu ya Mlima Kenya ndio mimi naambiwa niko na ukabila. Na mimi sioni nikitetea watu ya Mount Kenya imekuwa ukabila namna gani, kwa sababu siku tulikuwa tunatafuta kura. Saa ile nilipewa deputy president, mnakumbuka, mimi niligawiwa pande hii ya Mount Kenya. Rais aliniwachia Mount Kenya nisukume, kwa sababu ndio pahali niko na ushawishi na ndio pahali nasikizwa. Na siku hiyo nikitafuta kura ya rais katika Mount Kenya na nikitembea huko kila siku, hakuna mtu alikuwa anasema niko na ukabila, kwa sababu ninaenda huko kila siku, ninaongea Kikuyu, ninaongea Kimeru. Kila mtu alikuwa anafurahi nikiongea Kikuyu, nikiongea Kimeru, nikishinda kwa mlima, nikisanya kura. Makosa iko wapi nikitembea mlimani? Makosa iko wapi nikichunga mambo ya watu wetu kama huyu Mwiti, kuhakikisha ya kwamba kama Kome